Naam, uhari gani mtazamaji wa kipindi cha Outside Borders. Karibu tena katika wasaa mwingine wa Outside Borders, na humu ndani tunazungumzia mambo mengi, mambo mbalimbali ambayo yanaigusa Tanzania, Afrika, East Africa kwa ujumla, lakini kwa msimu huu ni msimu wa siasa kwa taifa la Tanzania. So we are talking about politics. So today we are going to talk about Zanzibar politics. Tunaongelea siasa za Zanzibar na katika kipindi chetu cha leo niko na rafiki yangu Cloud all the way from Sweden, lakini vile vile na rafiki yangu Timo Sanga kutoka hapa Seattle, Washington. Tutakwenda kuzungumza mengi, tafadhali endelea kukaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, kwani I have a lot to tell you about this Zanzibar. Chama tawala kimemleta Dr. Hussein Mwinyi na upinzano umemleta Maalim Seif. Nasimama kumuombea kura Dr. Mwinyi bila ya kigugumizi chochote. Nafanya hivyo kwa sababu ninamuamini na najua kwamba akichaguliwa kuwa rais ataipeleka Zanzibar mbele zaidi ya ilipo sasa. All the way from Sweden inaongea na rafiki yangu ambaye ni mkereketwa huyu wa masuala ya siasa, Mr. Isa Hamisi Musa, maarufu kama Cloud 112. Msimu ni wa siasa na Zanzibar wanapiga kura. Hawa viongozi wawili ambao wanagombania ngazi kubwa kabisa ya uongozi katika nchi ya Zanzibar, unawazungumziaje Mr. Cloud? Hussein Ali Mwinyi, inaweza nikasema kwamba kwa mfumo wa kisasa wa maisha tunaokwenda nayo, nadhani itakuwa ni chaguo sahihi kwa Wazanzibari. Kwa sababu kwanza ni kijana, damu yake inachemka. Halafu unajua Wazanzibari tulio wengi tumeshazoea ile yani yahe nini, huyu sijui mtu wa shemegi, mtu wa rafiki, yani mjomba kwa shangazi. Sasa unajua kwa mfumo wa nchi sasa hivi hautaki uongozi wa staili ile. Kwa sababu Zanzibar huwezi kuamini, bado yale mambo ya unaenda ofisini unakuta mtu ananyari, bado Zanzibar yapo. Tumeelewana? Yaani mtu na jambo ambalo anawajibu alifanye kama yeye, basi utakuta anaanza kujivuta. Sasa unajua kuna vitu vingine huwezi ukamlaumu kiongozi mkubwa wa juu. Kuna yeye kama kunaweza kuona kuna mtikisiko mahala, unakuta wale viongozi wa chini nao sometime wanasababisha mpaka huku juu kuonekane kuna mapungufu. Lakini kama kila mmoja anafanya kazi, kila mmoja ana play nafasi yake, huwezi kuona dosari ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nadhani kumpata huyu Hussein Mwinyi, na mimi namuombea Mungu afanikiwe na aweze kushinda huu uchaguzi siku ya 28 mwezi huu. Na imani kwamba Wazanzibari kinachozungumzwa kwamba yajawa yanafurahisha au yajawa yanapendeza, mimi nataka kuliamini hilo. Kwa sababu kwanza yule ni kijana. Halafu ataleta mstakbali kuhakikisha kwamba watu wote wanafanya kazi. Hakuna ile lele mama. Asante sana Cloud, lakini vile vile nimtafuta Tanzania, Mtanganyika huyo, Mr. Timo Sanga. Unamuelezeaje Dr. Mwinyi? Mimi kuhusiana na swala zima la mgombea wa kiti cha urais upande wa Zanzibar, mimi nimekuwa nimemfahamu kwa muda mrefu. Kwanza ni kiongozi ambaye amezaliwa katika familia ambayo wamekuwa ni ya uongozi tokea miaka hiyo ya baba yake Mwinyi, Al-Hassan Mwinyi. Kwa hiyo yeye tayari amejifunza jinsi gani ya kuwa kiongozi bora, na mbali na hapo amekuwa pia waziri wa ulinzi, na amefanya kazi yake vizuri kwa ustadi na kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu ni kiongozi ambaye amelelewa katika misingi ya dini na kiongozi ambaye anamheshimu Mungu. Na ndio viongozi ambao tunawatafuta sasa hivi kwa Tanzania, viongozi ambao wana hofu ya Mungu, kiongozi ambaye akikabidhiwa madaraka basi anafanya kile tu ambacho wananchi wanamhitaji kufanya, au pia kwa kumuogopa Mungu na kwa kumheshimu Mungu. Na ndio kiongozi ambaye ukimwangalia Mwinyi ni mtu ambaye ana akili kubwa, na ingawaje amekuwa akionekana kwa mpole, lakini mimi ninavyomuona kwa jicho ambalo la nyuma, Mwinyi atakuwa ni kati ya viongozi bora sana ambao Zanzibar wameshakuwa nao. Kama nilivyosema, Ali Mohamed Shein amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya uchaguzi, kazi inayohitaji muendelezo, na anayeweza kuendeleza na kufanya zaidi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Anayo ari, anayo nguvu ya ujana, na anayo uwezo. Ni kiongozi wa kizazi kipya.
Mr. Cloudy, wewe Zanzibar inakugusa kabisa. Mimi ni mzaliwa kabisa wa visiwani vya Zanzibar. Nimesoma Zanzibar, nimekulia Zanzibar kuanzia vidudu, mimi nasema zile shule za chekechea. Nimesoma madrasa Zanzibar. Na nimeanza kufanya kazi Zanzibar tena baada muda fulani tena ndo nikaja nikahama Zanzibar, nikahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo Zanzibar naijua vizuri sana. Naijua Zanzibar toka utawala wa Jumbe. Zanzibar ni nchi moja, kwa sababu ninavyozungumzia Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili. Tunasema Pemba na Unguja ndio tunaita Zanzibar. Na maisha ya Zanzibar kiukweli kwa miaka hiyo ambayo naijua mimi, maendeleo yalikuwa ni mazuri sana. Kwa sababu biashara, vijana walikuwa na ajira, na walio wengi walikuwa wanajituma kulinganisha na vile Mungu alivyowajalia. Na hata sasa hivi kwa haraka haraka kwa utawala huu wa Mheshimiwa Dr. Sheni, tayari kuna maendeleo mengi sana. Tanzania bila ya Zanzibar haipo. Unajua unapozungumzia muungano usizungumzie ile kirahisi rahisi. Tumeelewana vizuri. Lakini leo unapoona kwamba kuna fursa ya Wazanzibari kwenda bara kufanya biashara, na leo bara wanaweza kuja Zanzibar wakafanya biashara, hiyo yote ni faida ya muungano. Na kama kuna dosoro ndogo ndogo, ni bahati wa watu kukaa pamoja wakayaongea yakaisha. Na kila jambo lina time yake, sio kila jambo linaweza likaja tu vidole viko vitano, lakini kila kidole kina urefu wake, ama sivyo? Kwa hiyo kila jambo, kuna jambo linaweza likawa limechukua miaka 10 kulisolve, kuna jambo linaweza likachukua hata miaka 20, na kuna jambo linaweza likachukua hata siku moja kulisolve. Kwa hiyo tufanye subira. Kama kweli minongono inayotokea kwamba kunaonekana kuna mapungufu madogo madogo, basi yatakwisha tu hayo. Lakini sioni sababu ya kuhamasisha watu kuweza kuacha muungano wetu ambao ni muungano ulioasisiwa na viongozi wetu mashuhuri ambao wote ni marhum, tukimzungumzia kama hayati Maalim Nyerere pamoja na hayati Karume, walionyesha mjumuiko mzuri sana. Kwa hiyo nikasema kwamba hatuna sababu na kuwa na dasori na wasiwasi na muungano. Muungano wetu unaendelea vizuri, na haya maendeleo unayaona yanapatikana kwa Watanzania wote, basi ni kwa sababu tu muungano wetu umeshikamana, na ina imani Mwenyezi Mungu atahudumisha kwa hilo. Sidhani kama tuko lazima kuvunja muungano huu ambao umekuwepo kwa miaka mingi na unatufaidisha sana. Hebu fikiria sasa, ifike katika hatua kwamba sasa hivi ukitaka kwenda Zanzibar lazima uwe na passport pamoja na visa. Na manake wewe pia una mkazi wa kutoka bara, wewe Msukuma, wewe Mgogo, wewe Mnyamwezi, ukitaka kwenda kuinvest Zanzibar lazima uwe na vibali kama mtu wa kutoka tu labda Marekani ama kutoka Kenya au kutoka Zambia. Hautokuwa tena na haki kama uliokuwa nayo mwanzoni ya kwenda Zanzibar na kwenda kufungua biashara kule bila kubuguziwa kwamba wewe ni mtu kutoka mbali. Ukija bara, ni wa watu wangapi kutoka visiwani wako bara wanafanya biashara zao na wamejaa wengi? Wataathirika vipi? Watanzania wenzangu, mimi ni mzalendo, ninaipenda sana nchi yangu. Tusije tukafanya maamuzi ambayo yakagharimu maisha yetu, yakagharimu amani yetu, yakagharimu kile kitu ambacho mwasisi wa taifa hili amekuwa akipambania kwa miaka mingi sana. Lakini kidogo tugusie uchumi wa Zanzibar. Unauonaje Mr. Cloud? Uchumi wa Zanzibar unaridhisha kweli? Hali ya uchumi kwa Zanzibar, hatusemi Zanzibar peke yake. Sasa hivi hali ya uchumi duniani kote imetikisika, hususan ilivyokuja suala la corona. Kwa hiyo niwe muwazi tu, bara uchumi umetikisika, kila mtu anasikitika, na Tanzania vile vile kwa ujumla, Zanzibar uchumi umetikisika. Na hii si kuilaumu serikali ndio useme kwa sababu ya uchumi umetikisika, hapana. Sababu inajulikana, toka limekuja janga la corona duniani kote uchumi umetikisika. Kwa hiyo nataka tu ni muwazi ndugu mtangazaji, swala la uchumi wa Zanzibar kutikisika ni hali tu ya kimaradhi ambayo mtikisiko ule kama uvupata Zanzibar kwa sasa ndio zimeweza kuzipata nchi nyingi au kwa zote duniani. Niwe muwazi kwa hilo. Tunaenda kuamua mustakabali wa nchi yetu na watu wake kwa miaka mitano inayokuja. Tunaenda kuamua kati ya kuendelea na amani tuliyokuwa nayo au fujo.
tunaenda kuamua umoja tuliokuwa nao au kuendeleza ubaguzi unaohubiriwa. Tunaenda kuamua kuleta maendeleo au kuendeleza malumbano ya kisiasa yasiyokuwa na tija kwa mtu yoyote. Waamuzi ni sisi, na kuombeni sana. Kama mnataka amani, kama mnataka tuondokane na ubaguzi tuwe wamoja, kama mnataka tulete maendeleo ya nchi yetu, nendeni nyote mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Na tunakushuhudia Claudio, uko kifua mbele sana katika masuala ya siasa, unaonekana katika majukwaa ukipiga kampeni, ukivaa nguo za kijani. Vipi, tukutarajie katika msimu ujao wa kampeni, katika msimu ujao wa siasa, tukutarajie tukikuona ukiwa mwakilishi katika baraza la wawakilishi Zanzibar? Swala lako unamenichekesha sana ndugu mtangazaji. Unajitarajia kuwa labda mwakilishi? Unajua zile ni fursa, na zinapotokezea na zikifika wakati wake, basi tunaweza tukashiriki kama wanavyoshiriki wengine. Lakini kwa sasa niseme bado haikufika hiyo wakati, sababu mambo yanaendelea kule. Kwa hiyo kama wenzangu wamepata nafasi, naomba Mungu awajalie wafanikiwe kupitia Chama cha Mapinduzi washinde. Na mimi niko huku sasa hivi kimaisha Sweden, niko na familia, nafanya kazi, lakini still bado ni Mzanzibari halisi, na naimani kwamba miaka inaokuja, kwani kuitumikia serikali ya Chama cha Mapinduzi si tu mpaka uwe mwakilishi. Kuna harakati nyingi katika serikali yetu, naweza nikatumikia kati ya moja hapo. Kwa hiyo insha Allah tunasema hatujakata tamaa. Anything can happen. Tunaweza na sisi tukashiriki kwa namna moja ama nyingine. Si tunashiriki kwenye uwakilishi, lakini kuna mengi na mengi ambayo tunaweza tukayafanya kuhakikisha kwamba tunaisupport nchi yetu ya Zanzibar. Kabisa kabisa. Wazanzibari wako ukingoni kabisa kwenda kuchagua rais wanayemtaka. Ni nini maoni yako kwa Wazanzibari? Unawashauri nini Wazanzibari? Nini wakifanye? Mimi binafsi nasema Wazanzibari tubadilike. Kwanza tuheshimu maamuzi ya wananchi walio wengi. Kwa sababu leo wananchi wakishakuwa wamechagua pengine chama fulani ndio kiongoze nchi ya Zanzibar. Wananchi wamechagua labda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuondoe, baada kwa tayari tumeshampata rais ambaye anaongoza nchi, tuondoe ile kujitenga. Unajua Zanzibari, ni kupe siri moja. Vijana wengi wanatiwaga maneno fulani ambayo si mazuri. Leo kama Chama cha Mapinduzi kinaongoza nchi, unakuta vijana wote wanasusia, hawataki kushiriki kufanya kazi, hawataki kufanya chochote, eti madai yao wanakomoa. Mwisho wa siku unajikuta mtu anajikomoa mwenyewe. Kwa hiyo ina maana hata unapoona maendeleo hayaonekani, hasa wewe, maendeleo hayaletwi na kuku au hayaletwi na bata, maendeleo yanaletwa na mtu mwenyewe. Kwa leo kiwa wewe ni Mzanzibari, kwa sababu anaongoza CCM ukasema ujitenge, hutaki kujichanganya, hutaki kufanya shughuli yote, maendeleo yatotokea wapi? Lakini sisi kama vijana wa Kizanzibari tunakuta kama Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza, basi wewe hata kama ulikuwa ni chama kingine, uchaguzi umeshakwisha, acha masuala tena kwa sala kwa kufanya kampeni, siyo kufanya ushawishi. Support wale ambao wako katika CCM, shirikiane nao, mwanze kufanya maendeleo, kwa sababu watu siku zote wanasema maendeleo hayana chama. Katika mkutano wa CCM alizungumza kwamba mimi, watu walikuwa nadhani kwamba mimi ni mpole, lakini nitaenda kwa mwendo wa Magufuli. Kwa hiyo natumai kwamba Mwinyi atakaposhika kile kiti pale, mwendo atakaoenda nao sio kama ambavyo watu wamekuwa wakimdhania kwamba ni mpole, ni mstaarabu, ajui kuongea. Hata huyu Magufuli ambaye tunamuona sasa hivi, si kwamba watu hawakuzania kama angefanya hayo yote au angekuwa mkali kama alivyokuwa mkali sasa hivi, lakini inapofika katika kipindi ambacho tumempa nafasi na atafanya atakuwa katika uongozi wake miaka mitano, then tutampima from there kwamba je, anafaa kuendelea ama la. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ni mtu ambaye nimemuona anafaa, na ni mtu ambaye yuko makini na ni mwadilifu sana katika uongozi wake. So wana Zanzibar, hebu tumsupporti, tumpe kula Mheshimiwa Mwinyi ili aweze kuipeleka Zanzibar juu na juu zaidi. Kama leo Dr. Shen atampokeza mtu wa umri wangu babu, huko ni kupokeza kijiti isivyo stahili.
Kijiti unapokeza kwa mtu mwenye nguvu ya kukimbia mbele kuliko wewe unayepokeza. Naam, hayo ndiyo ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo kutoka Outside Borders. Please endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, subscribe katika channel yetu hapo ili upate kuwa updated na vile vitu ambavyo tunakuwa tukivileta ndani ya kioo chako, ndani ya screen yako, ndani ya kiganja chako. Kwani kuna mengi ambayo Watanzania wanayafanya ambao wako nje ya Tanzania, na kuna mengi ambayo Watanzania wanayafanya ambao wako ndani ya Tanzania. Hayo yote tutayapata hapa hapa katika kipindi cha Outside Borders. Till next time, it was me, Clarence John Msuka, all the way from Seattle, Washington State.